بسم الله الرحمن الرحيم هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد وليذكروا أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu watazamaji wapenzi karibuni tena kwenye kipindi chetu cha masomo ya akida za kiislamu mazungumzo tungali katika somo la kumi na tisa ambapo mazungumzo yanahusiana na qadhaa na qadar katika vipindi vilivyotangulia tulielezea maana ya qadhaa na qadar kilugha na katika istilah yani katika matumizi wenye we elimu ya akida na tulielewa maana yake katika kikao kilichotangulia tumeanza mazungumzo mapya ambayo yalikuwa yanahusu aina za kadhaa na aina za kadar katika mazungumzo hayo tulisema ya kwamba kadhaa na kadar kuna aina mbili kwamba kuna aina inayoitwa kadha qadar ilmi na kuna kadha qadar nini ambayo ni aini kuhusiana na kadha na adar ilmi tulielezea kwa wo, kwa mktasaiajumla e, tukajua maanayake kiango lakini e, tukirudia na kuweza kufafanua zaidi ni kwamba kadha na qadar au tukianza kuzungumza kuhusu qadar ambayo ni ilmi ni kwamba upande wa ilmu yani kwamba tunasema kwamba mwenyezi mungu ana ilmu anajua yote yanayohusiana na kitu kabla hakijatokea anajua kadari yake anajua makadirio yake kwa kuwa ana mwenyezimungu anajua vitangulizi vya kitu kwa upande wa kadha, kadari yake anajua vitangulizi vyake visababishi vyake hii e, ni kwa upande wa kadhaa na upande wa kada na anajua vitu gani ambavyo vinakuja yani wakati makadirio ya wakati mahala na e, mengineo ambayo yanahusiana na jambo lile na kwa upande wa upande wa kadhaa ni kwamba mwenyezi mungu anajua uhatima wa kutokea kwa jambo hilo kwa hivyo anajua mwenyezi mungu kadha na kadar kwa upande wa ilmu ni kwamba mwenyezi mungu anajua masharti yale yatatokezea yata ndio kitu kile kitokezee kabla ya kutokezea kuna masharti kuna e, vitangulizi na kuna e, visababishi au visababu vyote anajua kabla ya kutokea na anajua kwamba kitu kile kitatokea kitakuwa na masharti na na kitakuwa katika mahala fulani katika zama fulani katika eh, mambo fulani yote ambayo makadirio hayo na hayo yote yako katika ulimwengu wa elimu ya mwenyezimungu subhanahu wataala na kabla ya kutokezea anayajua na anajua uhatima wa kutokea kwake kwamba mambo hayo yatatimia na kitu kile kitafikia na kitatokezea kama vile katika makadirio yahe, hayo yaliyokuwepo sasa hii ni katika upande wa ilmu ya mwenyezi mungu subhanahu wataala na pia kaifia na kamia yaani upande wa quality yake quantity yake yote anajua itakuwa katika makadirio yake yatakuwa vipi katika jambo hilo na jambo hii kadha na kadar ni mojawapo ya jinsi ya uumbaji wa kiumbe na haya yanarudi katika nini katika tauhidi khaliqia yaani katika khalikia na ndiyo nikatoa mfano ule wa pilipili katika kikao kilichotangulia tulisema ya kwamba pilipili ndio iweze kuumbwa ina takadiri kiwango fulani kuna kadar ambayo Mungu ameiwekea yani mfano wa ndio iwe pilipili kuna kiwango kuna makadirio ambayo yako ndio iwe na na ladha ile ya ukali ya, ya pilipili. La sivyo ikiwa na vip, vipimo tofauti basi haitakuwa pilipili itakuwa na ladha ya sukari. Sasa katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu anapoumba na jambo hili linaingia ndani kadhaa na kadari pia inaingia ndani yake. Kwa sababu anapoumba ndio Mwenyezi Mungu anaumba lakini haya makadirio pia yanaingia ndani katika uumbaji. Kwa hivyo kadha na kadar ina uhusiano na tauhid filkhalikia ina uhusiano na uumbaji wa Mungu na umoja Mwenyezi Mungu peke yake ndio muumba sasa haya yote yako chini ya subhanahu wa ta'ala yako katika kadhaa ya Mungu na kadari yake Mungu na uhat, uhatima wa kutokezea kitu kile ndio, nini ndiyo kadha ya kile mpaka kufikia mwisho na kutokezea na Mungu anasema kadha yani anapopitisha jambo lile analihitimisha au analihatimisha jambo hilo liwe litakuwa ni lenye e, kukamilika na kutokesea baada ya kuwa mambo haya mengine yamekamilika kwa hivyo kadar huwa ni kabla ya kadha. kadar kadha ni ukamilishaji wa kadari ya mwenyezimungu yana uhusiano mali kadhaa iko kadari ipo inashikana na ndio sababu tunakuta hata hii tekada mara nyingi huwa zikizungumzwa zinazungumziwa kwa pamoja yani kadhaa na kadar au kadari na kadhaa yani ziko kwa pamoja ni mambo ambayo hayatengani ama sasa tuingie kwenye qurani e, kuhusiana na kadar na kadhaa ya ilmi je kuna dalili zozote ambazo zinazungumzia kabla ya kuingia kuhusu kadha na kadar aini yani kadha na kadar ambayo inafanyika nje hii ya ilmi iko katika Qur'an tuna dalili za kuthibitisha kadhaa na kadar ilmi ya kwamba kuna kitu kama hicho tukirudi kwenye Qur'ani kuna aya kadhaa ambazo zipo ambazo twa, twaweza kuzisoma na ambazo zinahusiana na jambo hili aya ya kwanza ambayo inazungumzia jambo hii ni aya inayosema bismillahi rahmani rahim inasema wama kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajala yani aya inasema wama kana linafsin na nafsi haikuwa anyamuta haikuwa ni yenye kufa yaani haiwezi kufa nafsi ila biidhni llah ila kwa idhni ya mwenyezimungu yeye ndio ana uwezo huwa wa mambo ya kuaishana lakini anasema kitaban muajjala yaani haya mambo hata kabla ya kufanyika yaani kabla ya ma, nini, kufa kwake ni e, kufa kwa huyu hii nafsi ni kitu ambacho kilikuwa kitaban yani kimeandikwa kwenye kitabu muajalan yani kabla kimeandikwa kwa haraka yani kabla sio baadaye ndio kitanini sasa kiliandikwa na mwenyezimungu subhanahu wataala katika ajali za huko nyuma yani katika zama za kule nyuma sasa hii kitabu maana yake ninini yani, maana yake ni kwamba imeandikwa iko kwenye kitabu na masharti ya kufariki ya wakati wa kufariki na mahala pa kufariki na yote ambayo yanahusiana na kufa haya yote yamepangwa si kwamba tu kufa tunaposema kufa kumepangwa na mjizu, yani kuko mkononi ez lakini kufa kuna mambo mengine kuna mambo mengi kuna kiwango kwa mfano sasa kipimo kile kwa mfano kitu ambacho kitakachomua kwa mfano kama ni ugonjwa ni kiwango gani ambacho kipimo gani ambacho kiko ya kwamba akifikiwa kiwango kile cha ugonjwa ule atafariki roho yake itatoka kuna watu ambao labda wanakuwa hata katika hali ya ugonjwa zaidi kuliko huyu lakini huyu akafariki mwingine akakosa kufariki na ladi ya, hali ya kuwa labda hali yake ni mbaya zaidi kuna kipimo kila moja labda ana kipimo maumivu pia yana kipimo chake ya kwamba huyu anapoumia ana ule yale kama vile tunapopima kilo ya maji mafuta lita ya maji lita ya mafuta na nini nayo maumivu pia yana ki, kiwango fulani kuna maumivu yakifika fulani roho yake itatoka kuna mahali yatapofariki makadirio yako kuna masharti ambayo yako na vita, visababisho na visababishi na vitu vinginevyo vitangulizi na nini hivi e, vyote vikishatimia Mwenyezi Mungu anavyo katika kitabun muajjala vimeandikwa na malaika pia anakuwa yeye anaponini anaangalia na kujua kwamba haya mashati yakitimia ndio atakuwa na uwezo wa kuchukua roho yake kwa amri ya Mwenyezi Mungu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na ndio sababu anasema ma kana nafsun antamuta illa biidhni nafsi si yenye kufa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anapofanya anapotoa idhini ndio nafsi inaweza kutoka lakini kuna kadhaa na kadar ambayo ipo kuna mambo ambayo yanafanyika ya vipimo fulani ambayo viko vinahusiana na kadar wakati mahala na e, masharti vitangulizi na, na mengineo yakikamilika ile mwenyezimungu anahatimisha inatokezea sasa kabla ya kutokezea yote haya yako katika kitabu wa na yanapotimia ya basi yanakuwa kwa makadirio hayo aya nyingine ambayo inazungumzia jambo hilo ni aya inayosema wama asaba min musibatin fi lardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraaha ina dhalika ala allahi yasira yani wama asaba min musibatin na msiba wote unapotokea na kuwapata yani katika ardhi fi lardhi msiba wote unayotokezea balaa inayotokea jambo linalotokea msiba unapotokea wala fi anfusikum katika ardhi na katika nafsi zenu mkipatwa na msiba wowote hauwapati ila e, fi kitabin ila tu ni kwamba kabla ya kuwapata jambo hili tayari liko kwenye kitabi limeandikwa kwenye kitabu yani katika ilmu ya mwenyezimungu ila fi kitabin minqabli an nabraaha iko katika kitabu kabla kile kitabu hakijafanya nini akija pitishwa an nabra'aha inna dhalika ala llahi yasir hakika mambo haya nimepesi kwa mwenyezimungu subhanahu wa taala kabla ya kitabu kile e, kuandikwa na, kuto, na kupitishwa basi jambo hili liko tayari elimu ya Mwenyezi Mungu subhanahu katika elimu ya Mwenyezi Mungu jambo hili liko tayari na ni kitu ambacho e, kinafanyika yani kimeandikwa kabla yani katika elimu ya Mwenyezi Mungu ya kwamba msiba huu jambo hili litawapata yani katika kwa mashati fulani kwa vitangulizi fulani kwa nini visababu fulani na katika zama fulani wakati fulani mahala fulani haya yote yako katika elimu ya mwenyezimungu subhanahu wataala na ndio kadhaa yake na kadari yake sasa jambo linapotokezea nje na kuninii Mwenyezi Mungu linapokuwa limetimia masharti yake na mengineyo yote linatimika na kufanyika nje na hiyo na linafikia uhatima oh, oh, kutokea na linatokezea nje sasa hii ndio hizi aya zinatuelezea wazi ya kwamba jambo hili ni katika eh, ilmu ya mwenyezimungu kwa hivyo mambo yote yaliyoko katika ulimwengu katika mambo iwe ni masharti ima ni wakati iwa ni sehemu ima ni athari za kutokezea kwa, kwa vitu hivyo mwenyezimungu ashajua mambo hayo nauhatima wake pia anajua na wa vitu hivyo vile vitakavyotokezea kwa hivyo hii ndio inaitwa kadhaa na kadar ya mwenyezimungu katika ilmu yake kadhaa na kadar kadha ilmi ndiyo hiyo tumeelewa insha allahu taala na tuingie katika kikao kingine tuzungumzie kuhusu kadhaa wa kadar al nini alaini yaani inje inakuwa vipi تقولان تينا إن شاء الله وبنكيبلكين جينة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد واله ومتعني بالاقتصاد واجعلني من اهل السداد ومن ادله الرشاد ومن صالح العباد وارزقني فوز المعاد وسلامه المرصاد برحمتك رحمتك يا ارحم الراحمين